Qatar ni nchi ambayo maeneo yake kwa sehemu kubwa yamekuwa na ongezeko kubwa la joto kali. Itakumbukwa michezo ya kombe la dunia hivi karibuni inatarajiwa kuchezwa huku maandalizi yakiwa yameanza ikiwemo maandalizi ya uwanja utakaochezwa michezo hiyo. Kutokana na ongezeko kubwa la joto nchini humo, bwana mmoja anayefahamika kwa majina ya Saudi Abdulaziz Abdul Khan aliyepewa jina la utani la Dr. Cool ameanza kutengeneza mifumo ya kutengeneza baridi kwa kutumia nishati ya jua. Mfumo ambao utasaidia pia kuondoa harufu mbaya za jasho linalotokana na wingi wa watu. Dr. Cool amefanya kazi hiyo kwa takribani miaka 13 sasa. Anasema hata kukiwa na kiwango cha juu cha joto bado litatolewa. Hii kama nilivyosema ni kifaa kilichojitenga kabisa kutoka nje. Kubwa zaidi kifaa kikubwa cha hali ya hewa. The fans will come here they will Mashabiki wakija hapa watatarajia nyuzi joto 21. 0.5 degree. You know. Chini ya viti vya watazamaji tuna sanduku maalum ambalo hewa itatoka kwa upole na kuwaweka watazamaji katika mazingira mazuri ya joto na kisha kuvutwa nyuma tena juu ili kupozwa tena na kusukumwa tena. Pushed again for the Dr. Cool, profesa wa uhandisi katika chuo kikuu cha Qatar, ambaye pia alisaidia kuendeleza ubaridi wa gari la Ford Mondeo. Hata hivyo, ameunda mfumo ambao waandaji wa kombe la dunia wanasema ni endelevu kwa 40% kuliko mbinu zilizopo. I mean if you're tall enough or you have a trampoline. Tumefanya uchambuzi mwingi na uchambuzi wa kihandisi ili kuhakikisha kuwa ni busara ya uhandisi endelevu iwezekanavyo. Ndiyo, nilikuwa sehemu ya kubuni vyoyozi vya viwanja. Lakini kazi yangu kubwa ni uprofesa katika chuo kikuu cha Qatar. Ninafundisha wahandisi jinsi ya kuunda vitu kwa uendelevu. Viwanja 7 kati ya 8 vina kiyoyozi kwenye kombe la dunia ambalo waandaaji wanasisitiza kuwa havitakuwa na carbon. Katika uwanja wa Al Janoub wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 40,000 ambao utafanyika michezo 7 ikijumuisha mabingwa wa mechi ya kwanza ya Ufaransa. Ndani ya uwanja wachezaji na mashabiki watahifadhiwa kwenye nyuzi joto 21 na jeti zinazorusha hewa kwenye eneo la lami na chini ya viti vya watazamaji. Hewa inatumika inarudishwa kwenye mfumo wa kupozea wa uwanja na kusafishwa na maji yaliyowekwa kwenye nyuzi joto 7 na kutolewa tena na jeti. Tunasukuma hewa chini kisha tunairudisha kwenye mashine na kuipoza. Kwa hiyo hewa hiyo itaondoa joto kwa watu nje ya vifaa na kisha kurudi tena kwenye mashine za chini ambapo tumekuwa chini kutupa hiyo joto ndani ya maji yaliyopozwa na kurudi tena kama hewa baridi na kavu kwa watu. We went into making sure that we are using the best insulation material to make sure that we are not losing any energy. Ikiwa watu wana wasiwasi kuhusu chanzo cha nishati. Chanzo cha nishati ni mafuta. Tunatumia mfumo wa jua wa PV. Nguvu ya mfumo huo inatokana na shamba kubwa la nishati ya jua katika jangwa nje ya mji mkuu wa Doha. Teknolojia hiyo hiyo inatumika katika nyumba za kuhifadhi mazingira ambapo Qatar inakuwa ikiongeza kiasi cha chakula chake. Push the air down and then take it back to the machines. Tuna shamba kubwa la nishati ya jua nje ya Doha katika sehemu inayoitwa Alikasa ambapo tuna takriban megawati 500. Downstairs dump. Katika siku zijazo kwa usalama wa wachezaji viwanja vyenye vyoyozi vitakuwa vya kawaida zaidi. People I'm back. Saudi alitoa mfano wa uwanja wa Lusail ambapo watu 1080 watakusanyika kwa ajili ya fainali ya kombe la dunia Disemba 18. Matumizi ya vyoyozi katika viwanja vya michezo bado ni ya kutatanisha. Hata hivyo, Russell Seymour, mtendaji mkuu wa chama cha Uingereza cha michezo endelevu, alisema kuwa ingawa teknolojia na nishati mbadala nchini Qatar inaweza kufanya kazi kwa wasiwasi kuhusu ujumbe mpana unaotolewa na kiyoyozi katika nafasi za wazi. If you want the players to complete. Ukitaka wachezaji wakamilishe mchezo bila mapumziko ya maji, bila usumbufu wowote, hali ya hewa au kiyoyozi, hasa wachezaji, itakuwa muhimu. Wakati ambapo wanahimizwa kuokoa nishati, mara nyingi watu wa ofisini watafungua madirisha wakipata hewa safi, lakini pia wamepata vyoyozi na mambo yanashindana. Saudi alisema anafurahi kwa mtaalamu yoyote kukagua mfumo huo na kuangalia madai yake ya uendelevu.
teknolojia imetolewa bila vikwazo vya kukatiza mtu yoyote kunakili. Pia na uhakika kwamba kombe la dunia lijalo haswa la mwaka 2026 huko Marekani, Mexico na Canada zitafuata mkondo huo. Asiye Gamba, Mwanzo TV.